Vikundi vya vijana wako mitaani, wawili, watatu, mpaka watano, wanavizia wananchi, wanawanyang'anya. Kwa hiyo hilo ndio leo tunataka tuliongelee, na tuongee ni mkakati gani ambao tunaufanya kuhakikisha kwamba wananchi wanaondokana na hiyo kadhia. Labda tu niseme kwamba eneo hilo la unyang'anyi ulioko hapa kwenye mkoa wetu wa Mjini Magharibi ni unyang'anyi ambao unafanywa na vijana wanaotumia madawa kulevya, vijana ambao wameshindikana kwenye familia zao, familia zimewashindwa, wameanzisha maskani ambazo sio halali, hazitakiwi kuwepo. Kwa hiyo wanakaa kwenye zile maskani, wanakuwa na mida ambayo wanaingia mtaani, wanapora wananchi kwa kuwavizia. Mida ambayo inafanyika uhalifu huo ni kuanzia saa moja na nusu jioni mpaka saa tano usiku. Wanapora, wanakuwa katika vikundi vya au wawili, watatu mpaka wanne, wanakuwa na mapanga, wanayaficha kwenye nguo zao, wanatembea nayo. Lakini muda mwingine ambao wanakera kabisa wananchi ni ule muda wa alfajiri, kati ya saa kumi mpaka saa kumi na mbili. Muda ule wananchi wanaenda shughuli zao. Shughuli za Zanzibar nyingi, wananchi wengi ni wavuvi, lakini wana shughuli kwenye masoko, wanaenda kununua bidhaa ili wapeleke kwenye masoko madogo. Lakini pia muda ule ni muda wa kwenda kwenye ibada. Kwa hiyo mida hiyo miwili inatumika vibaya. Sasa tuna mikakati ambayo tunaifanya, tunataka tuiunganishe. Tumeshaanza, nafikiri mnajua mko mtaani, tulikuwa tujaitangaza, lakini tuna na Fund Commission alishaisema, tuna kampeni ya nyumba kwa nyumba. Tuliona tuanze na kampeni ya nyumba kwa nyumba, kwa maana kwamba askari wetu pamoja na masheha wetu na zile jumuiya ndogo ndogo zilizo kwenye maeneo yetu, zile kamati za sheha, kamati ya maadili ya shehia, kamati za shule, watu wanaunganika wote, wanaenda kwenye nyumba kwa maeneo yale ambayo tumeyafocus, tukaona yana tatizo. Mzazi anaambiwa pamoja na mtoto wake kwamba nyinyi hapa kuna wahalifu. Sasa hiyo tumeenda nayo vizuri, imetufanya tumejua mengi. Tumebaini kwamba tuna tatizo la vijana bado wako mtaani. Na katika kubaini hilo, tumeona kwamba tunawakamata. Kwa mfano mkoa, wilaya hii ya Magharibi B, mwaka 2023 na mwaka huu mpaka leo ninavyoongea, tuna orodha ya vijana ambao wanajirudia wanyang'anyi. Tuna orodha ya vijana 60, majina yao ninayo hapa. Vijana 60 ambao wamenyang'anya na wananyang'anya kwenye ile mitaa ambako ndugu zao wanaishi. Yaani anamnyang'anya mtu wa nyumba ile, anamnyang'anya mtu wa nyumba hii. Na katika hao vijana tulionao, tumefikisha mahakamani mwaka jana kwa mfano. Tumepeleka mahakamani makosa 84. 84 ambayo vijana wameyafanya. Tumepeleka mahakamani kwa sisi polisi kufanya upelelezi. Tumeshikiana na ofisi ya mwendesha mashtaka kwa DPP na mahakama. Kesi zile zimepokelewa. Lakini kitu ambacho ni kigumu na ndio ninachotaka tukielewe na ndio operation tutaanza leo. Kati ya hizo kesi 84, kesi 54 zimeondolewa mahakamani kwa sababu wananchi wamekataa kwenda kutoa ushahidi. Wamegoma kwa sababu mbalimbali. Sababu kubwa wanayosema ni sababu ya woga. Kwamba wanaogopa wale vijana ni majirani, wanakaa nao jirani, wakienda kuwatolea ushahidi, wakija huko nyumbani watapigwa. Wataendelea kufanyiwa uhalifu. Sababu nyingine iliyopo ni ule ujirani. Hata kama hawamuogopi, lakini kwa sababu ni mtoto wa jirani, jirani amemtibu, kama ni simu ameinunua amemrudishia, wanafanya chini kwa chini kule. Kwa hiyo zinafanya wasiende kutoa ushahidi mahakamani. Sababu nyingine wakati mwingine kwa ni zile summons haziendi kwa wakati. Eneo hilo ni eneo la watendaji wa serikali. Tumelishughulikia vizuri, sasa hivi summons zinaenda kwa wakati. Na tutahakikisha mtendaji kama ni askari polisi anapeleka summons, kama ni karani wa mahakama anaandika summons, kama ni wakili wa serikali ile summons anaifikisha kwa yule anayetakiwa kuipeleka. Hapo tushakaa, tumekubaliana na wenzetu, tuko hivyo. Kwa hiyo tutahakikisha kila mhalifu ambaye amefikishwa mahakamani, yule shahidi anayetakiwa kwenda kutoa ushahidi anapewa wito. Shida iko sasa kwa wale wanaotakiwa kwenda. Na kwa hiyo vijana niliwaambia 60 kwenye hizo kesi hizo, manake niwaambie tu ndugu waandishi wa habari, kesi ambazo zinahusiana na hayo makosa ni makosa ya mashambulio, yani mtu anashambuliwa anyang'anywa kitu. Wanatumia silaha za jadi. Lakini makosa mengine ni wizi. Anashambuliwa alafu anaibiwa vitu vyake. Nyingine ni unyang'anyi. Nyingine ni uvunjaji. Wakati mwingine tuliona kule walienda kule wakaingia wakashambulia watu, wakavunja nyumba, wakashambulia watu, wakawaibia. Kwa hiyo katika maeneo hayo tunataka sasa tuwe na mkakati wa pamoja wa kuhakikisha kwamba tunaenda ile ya nyumba kwa nyumba, lakini pia tunakuwa na operation ambazo zinatumia sasa sheria na kanuni. Ila nyumba kwa nyumba mara nyingi ni ya kistaarabu, ni ya kuelezana na kuelimishana. Sasa hii ambayo inafuata juu yake ni ya operation maalum. Tunafanya operation ambayo tunataka kuondoa mapanga.
kwa watu ambao wastahili kuwa na mapanga. Tunaita operation ya kuhakikisha kwamba wahalifu hawatembei na mapanga. Tumeona kwamba vijana wengi hawa wavuta maunga wanatoka kwenye familia zao wakiwa wamebeba mapanga viunoni. Wanasingizia kwamba ni mila na desturi za Zanzibar mtu mwanaume kutembea na silaha, panga, kisu. Wanatumia hicho kisingizio. Sasa operation tunayoanza, ndio maana masheha wako hapa. Wako vikundi vya ulinzi shirikishi, wako askari wa CRT. Tunaenda kunyang'anya watu mapanga. Tunataka tukikukuta mtaani, tutaingia mtaani, tutapita kwenye maskani, tutakutana na watu. Tukikukuta tunakupekua. Yaani askari wakikuangalia kumbia njoo hapa. Hata kama ni mwandishi, hata kama ni askari polisi umevaa kiraia, unapekuliwa ukionekana na panga, unaenda jela. Kukutwa na kifaa ambacho kinahatarisha usalama wa watu wengine cha kufanyia uhalifu. Kwa hiyo niseme tu kwamba tutaanza operation hiyo leo. Baada ya presi hii tutaanza operation kamambi ya kurudisha mapanga sehemu sahihi. Wito wangu ni kwamba ukitoka nyumbani na panga lako, hakikisha utakuwa na maelezo unalipeleka wapi, linaenda kufanya nini. Tumekamata